imani ni kigezo cha kwanza cha kuhesabiwa haki. Kwa hiyo ili upate nafasi mbele za Mungu na kuonekana mwenye haki, lazima uwe na imani. Sasa Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, Waebrania 10:38 anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Bwana Yesu sana. Ili mtu afanyike kuwa mwenye haki mbele za Mungu, ili uwe na haki mbele za Mungu, lazima uishi kwa imani. Kuishi kwa imani ni kwa namna gani sasa? Kuishi kwa imani ni kuwa na uelewa juu ya Mungu, nafasi yake kwenye maisha yako na uweza wake juu ya maisha yako. Ile imani ulio nayo ndiyo inayokufanya uwe na haki mbele za Mungu. Mungu akuhesabu kuwa mwenye haki. Na nikuhakikishia kwamba ukichagua kuishi maisha ya imani, maana yake umemchagua Mungu. Mungu anaishi kwa imani. Mungu anaangalia hasa moyo wa mtu unaoishi kwa imani. Kwa maana anasema kwamba ukisitasita, moyo wake Bwana hauna furaha na wewe. Kwa maisha yetu haya, kama tutaignore imani, maana yake tutabaki na utaratibu, tutabaki na sheria, tutabaki na utamaduni. Kisha baki na utamaduni, maana yake tumempunguza Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo imani inamfanya Mungu ajisikie kuhusika hasa na maisha yetu. Ezekieli sura ya 14 mstari wa 12. Maandiko yanasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi kwa kukosa, nikaunyoosha mkono wangu juu yake na kulivunja tegemeo la chakula chake na kuipeleka njaa na kukatalia mbali mwanadamu na mnyama, wajapokuwapo watu hawa watatu, Nuhu, Danieli na Ayubu, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki, asema Bwana Mungu. Neno la Mungu likamwijia nabii Ezekieli kueleza kile ambacho Mungu anakizungumza kwa wanadamu. Maandiko yanasema kwamba Mungu anasema, ikiwa katika dunia hii tunayoishi sasa hivi kutatokea majanga ambayo wanadamu wote lazima kupata madhara ama kufa, na wanyama wote wakafariki kwa sababu ya hayo majanga, ikiwa ni tauni ama magonjwa ama majanga kama vile ya moto, gharika, au wanyama wakali ambao watakuja wataua wanadamu wote. Maandiko yanasema hivi, Mungu mwenyewe anaapa, anasema ikiwamo katika hiyo dunia watu watatu ndani yake. Wa kwanza ni Nuhu, wa pili ni Dani, wa tatu ni Ayubu. Hawa watu wakiwemo ndani yake, kwa sababu ya haki yao, watu hao wataokoka. Yaani kabla Mungu hajahusika, ila wale watu kwa sababu ya haki walionayo, maandiko yanasema wataokoka wao. Sasa najaribu kuonyesha ya kwamba imani ndiyo chanzo cha wokovu. Imani ndiyo inayoleta wokovu, na imani ndiyo inayoleta haki. Mtu yoyote asiyekuwa na imani ni mtu mwenye mashaka, ni mtu mwenye manung'uniko, ni mtu mwenye malalamiko.